tunatazamia mbingu nchi mpya ambamo haki yakaa ndani yake, hakutakuwepo na magonjwa. Hawajui kuhubiri, hawajui, lakini mwisho wa siku wakafika ambapo hujafika. Nyie watu wa batini, hivi mnajua kabisa ya kwamba unaweza ukatoa zaka na sadaka, lakini wengine ambao wamechelewa kuja nyuma yako wakafika ambapo hujafika. Yakobo anapoota ndoto anaona wengine wanapanda, wengine wanafanya nini jamani? Waliotangulia wameshatoka kukaa juu, wanafanya nini? Ambao wako nyuma wanafanya nini? Ombi langu ni kwamba hata wanaokuja nyuma yetu tuingie pamoja nao kwenye uzima wa milele. Sasa neno linasema Yohana alipokuwa nje na alipochungulia ndani aliona sanda zimezongwazongwa. Mzee alipoingia ndani aliona sanda, lakini fungu la saba lote la kitabu cha Yohana sura ya 20 linakuambia kitu ambacho huyu Petro alikiona akiwa ndani na Yohana hajakiona. Kabla sijaenda mbali, ngoja nikwambie, ni mpaka utakapoingia ndani ya Kristo utauona utukufu zaidi na utamu zaidi kuliko wale wanaocheza katika njia mbili. Ni mpaka utakapojitoa kikamilifu ndani ya Kristo utaona vitu ambavyo wenzako hawavioni. Na ngoja nikwambie, wapo watu ambao wamekaa nje na wapo watu ambao wameingia ndani, na walio nje siku zote wana maneno mengi kuliko walioko ndani. Halo, nilipokuwa kijana, wakati wa ujana wangu, nilikuwa ni mshabiki mzuri sana wa mpira. Timu moja inaitwa Arsenal Football Club. Miaka hiyo ya wakina Thierry Henry, achana na hii miaka ambayo hata acha kabisa. Sinikumbushe huko wa kale sasa. Na nilikuwa tayari kusevu pesa ili nikaangalie mechi ya mpira. Na ilikuwa pesa kidogo. Nikasevu pesa siku mechi inachezwa nitaenda Wembley niangalie mechi. Mechi inapochezwa, siku zote washabiki tunakuaga na kelele kuliko wachezaji. Halo. Walioko ndani ya uwanja hausikii sauti zao. Lakini wana mzengo tuliokaa kwenye viti kule juu ndio tunapiga kelele za namna yote. Sasa itokee mchezaji apige chenga ya kwanza, apige chenga ya pili, apige chenga ya tatu, abakie na kipa, amfinye kipa. Halo. Jamani, utakalo unarudi kwenye mbali sasa. Amfinye kipa, abakie yeye na goli. Na kwa bahati mbaya anapopiga, mpira autoe wapi? Nje. Tulioko nje ya uwanja, ambao hatuko katikati ya uwanja, wananzengo tunaanza jamaa kayumba, jamaa kachemka, jamaa hajui. Yani ile hata mimi ningekuwa nimeamshwa kutoka usingizini lile goli ningelifunga. Maneno hayo yanasemwa, lakini uko wapi jamani? Mnadhani haya mambo yanatokea kwenye mpira tu? Wako watu ambao wakikaribishwa kushiriki katika kazi ya Mungu kamwe hawaitikii wito, lakini wale wanaoshiriki wanapopambana na kazi ya Mungu wao wamekaa nje, wanaongelea namna ambavyo wangefanya vizuri zaidi kuliko walioko ndani. Kwa nini usiingie ndani? Wapo watu wameisikia kwaya ya Shamaliwa na sasa wamekaa nje wenyewe. Kazi yao ni kusema hivi, pale sauti ya pili imeshuka kidogo, ya tatu ikapanda, bezi ikasawa. Au anaongea hayo yuko wapi? Nakukaribisha uingie ndani. Wacha maneno ya nje, ingia kwenye mchezo. Haleluya. Petro anamwambia Yohana, anamwambia mzee usiingie huko, kuna masanda tu. Mzee anasema ni kweli nimechelewa, ni kweli nimechoka, lakini lazima niingie. Anapoingia ndani
anaona vitu ambavyo Yohana aliviona. Maana Biblia inasema akaona zile sanda zikiwa zimewekwa pembeni. Lakini fungu la 7, Yohana sura ya 20 fungu la 7 inasema, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa mbali mahali pa peke yake. Na ninaposoma hili fungu ninajiuliza, kwa nini mwandishi wa kitabu cha Yohana atumie fungu zima kuelezea leso? Kwa nini mwandishi wa kitabu cha Yohana atumie fungu zima kuelezea kitambaa? Kwani hiki kitambaa kingeachwa nje ya Biblia? Kwani kingekosekana nini? Maana unaposoma Yohana sura ya 21, Biblia inasema yapo mambo ambayo Yesu aliyafanya na yalikuwa mengi kiasi kwamba yangeandikwa yote, hakuna namna ambayo Biblia ingebebeka. Sasa kama yako mengi yameachwa, kwa nini haka kaleso? Kwa nini haka kitambaa katafutiwe fungu zima, na wakati kuna miujiza mikubwa imeacha nje, kuna uponyaji mkubwa umeacha nje, kuna watu wakubwa wanawajaandikwa habari zao, kwa nini haka kitambaa kaandikwa habari zake? Ndipo ninapomsoma mwana historia aitwaye Joseph Asarich kipindi cha Yesu, na anasema ili uelewe hiyo fungu ni lazima usafiri pamoja nami na kwenda mpaka nchi za mashariki ya kati, ambapo Yesu alikuwa akiishi katika wakati wake. Katika nchi za mashariki ya kati walikuwa na mila na desturi yao. In fact wanasema hiki ninachokwenda kuwaeleza hata leo ndio practice yao, hata leo, sio kipindi cha Yesu tu, hata leo wanafanya hivyo. Meza yangu iko wapi? Meneja ya mashemasi, leteni meza yangu. Leta mezani. Tueleze fungu hapa, alafu tuende tukale chakula cha mchana, maana hata mimi mwenyewe nina njaa tayari. Sasa kwenye desturi za mashariki ya kati, kipindi cha Yesu na hata leo, iko hivi. Kulikuwa na gap kubwa sana kati ya watumishi na boss. Ingekuwa leo ningesema kulikuwa na gap kubwa sana kati ya boss na house girls. Kulikuwa na gap hata leo. Yaani boss na house girl hawana pa kukutania. Boss hawezi kupoteza sauti yake, mate yake na pumzi yake anaongea na house girl. Impossible. Haitokei. Haikutokea kipindi kile, hata leo ndivyo wanavyoishi. Kwa hiyo boss ametoka kazini, amechoka, ana njaa, anahitaji kula. Anapofika anakuta meza imeandaliwa. Haraka haraka watumishi wanafunua vitambaa mezani. Changamkeni watumishi. Haraka haraka wanafunua vitambaa mezani. Bosi hana muda. Hawawezi hata kuongeleshana. Hawawezi kusema, maana huyu ni bosi, hawa ni watumishi. Bosi anafunua vitambaa, wanafunua vitambaa mezani watumishi, wanafunua, wanakunja vizuri kana kwamba tunakula meza ya Bwana, wanaweka vitambaa kule jikoni, peleka vitambaa pale. Haraka mtumishi mmoja anamnawisha bosi mikono. Mama anawisha bosi mikono haraka haraka. Sabuni ndio hiyo, kipindi cha corona hiki tunanawa na sabuni. Haya, bosi anapewa sabuni, maji yanaanza kumiminwa. Bosi ananawa mikono. Jamani, bosi ndio hivyo, ananawa mikono. Ananawa mikono tayari kwa kula. Hawaongei. Hawasalimiani. Wao kazi yao ni kumhudumia bosi. Halo. Baada ya hapo mtumishi anaenda kumwaga maji pembeni, mwingine anafunua chakula cha bosi. Akishafunua chakula cha bosi, funua chakula mama, usichelewe, bosi akikasirika itakuwa hali ni mbaya. Anamwonyesha bosi kuna toothpick hapa. Karibu chakula. Bosi anza kusonsomola. Wayahudi walikuwa hawana hivyo, hizo ni za kwako. Kama utaomba kimoyo moyo sawa. Bosi anza kusonsomola. Bosi anasonsomola. Na anakula kibosi pole pole. Haleluya. Anakula. Sasa katikati ya chakula au mwisho wa chakula kuna mambo mawili yanayoweza kutokea. Bosi anaweza kushiba. Akishiba anawaambia maji ndio analetwa mama, msizubae sana. Bosi ameshiba, anatakiwa kurudi ofisini. Na unajua ukiwa bosi hauli sana. Maana
siku zote kipo. Bwana Yesu asifiwe. Hauli kwa kelele, ananawa maji. Akishanawa maji, bosi anatumia leso, anafuta mikono. Sasa akitaka kusema ya kwamba nimeshiba, mtumishi hapo anakuwa anaangalia kwa pembeni bosi anachofanya na leso. Akitaka kusema ya kwamba nimeshiba, ondoeni chakula, sitarudi tena mezani kula maana nimeshiba. Baada ya kufuta mikono, ana ili leso analishikashika tu kwa namna ya ajabu, halafu analitupa kule mwisho wa meza. Analitupa. Akifanya hivyo, huo ni ujumbe kutoka kwa bosi kwenda kwa mtumishi ya kwamba nimekula, nimeshiba. Ondoeni vyakula vyenu mezani, sirudi tena, naendelea na shughuli zangu. Bosi anainuka, anaenda kwenye shughuli zake. Walionielewa mpaka hapo waseme amina. Jambo la pili, bosi anakuja sasa. Hii ni siku nyingine, msiondoe meza mama. Amekuja dina sasa, hiyo ilikuwa lunch. Amekuja dina. Ametoka kazini, amerudi. Amefika, amekaa mezani kama kawaida. Anapokaa, maji analetwa, ananawa, alishanawa tayari. Akishanawa, anafunuliwa. Akishafunuliwa, anaomba kimoyomoyo. Anaambiwa tu siku nyingine hiyo hapo, tu siku hiyo hapo. Bosi, Sansomola. Jioni, hii sasa ni dina. Na jioni watuli sana. Jioni pakua kidogo tu. Bosi anasomola, kidesign hapo. Na bosi anapenda matunda yenye sukari. Makiuka mahataki. Anasomola. Anasomola kidesign. Kwa bahati mbaya kikitokea kitu, aidha muda wake wa kukaa mezani umekwisha, au ameitwa mahali katikati ya mlo na bado hajashiba na bado atarudi mezani, anawaita watumishi. Ndio analetwa mtumishi. Haraka haraka mtumishi. Bosi ameitwa sasa hapa, amepigiwa simu na mheshimiwa rais, ameitwa haraka. Ananawa mikono haraka haraka. Huyu ni mteule wa rais. Akishanawa, anachukua leso. Msisahau ile leso. Anafuta mikono yake. Mtumishi kwa mbali anaangalia kile bosi anachofanya na leso. Sasa bosi akitaka kucommunicate, mtumishi, nilizokisogezi haraka mbele ya bosi. Bado kuna ujumbe anatoa hapa. Wewe kazi yako ni kuchungulia hapa. Sasa bosi, tumesema akishiba anaichukua leso, anaifanya tu hivi, anaitupa mezani. Ujumbe nimeshiba, sirudi sana mezani, ondoeni vyakula vyenu. Lakini kipindi hiki, kwa sababu ameitwa kabla ya kushiba, kipindi hiki kwa kuwa anatoka mara moja kisha anarudi, baada ya kunawa anaichukua leso na kuanza kuikunja vizuri pole pole na kwa utaratibu. Anaikunja kona kwa kona. Akishaikunja imekaa pembe nne vizuri. Pole pole anaikunja. Ikikaa pembe nne vizuri, haitupi leso. Anaiweka pole pole pembeni kwenye kona ya meza. Mtumishi wa Kiyahudi akiona bosi ana take time, akiona bosi ana take trouble kukunja leso pole pole, huo ni ujumbe kwake kwamba mama, japo nimekula bado sijashiba, japo nimekula bado sijamaliza, japo nimekula msiondoe chakula mezani, maana ninarudi tena. Ninatoka tu mara moja, chakula kisitoke mezani, maana japo unaniona ninatoka, nimekwambia ya kwamba ninarudi tena. Bosi ananyanyuka, anaenda kwenye shughuli zake, lakini ameacha ujumbe ya kwamba nitarudi tena. Halo, anaenda, watumishi nao hawaondoi chakula mezani. Maana bosi amesema anafanya nini jamani? Anarudi tena. Wanarudishia kiti cha bosi, wanaenda kuendelea na shughuli zao, wakisubiria bosi arudi. Wanaenda kuendelea na shughuli, wakisubiria bosi arudi. Bosi anaenda kwenye mambo yake. Anasema ninatoka, lakini nitarudi. Ninakwenda, lakini nitarudi. Msisumbue meza. Achaneni na meza. Msiguse chochote mezani.
msiondoe chakula mezani. I will be back. Yes, tunarudi fungu la saba. Linatuambia na ile leso ilikuwa imezongwa zongwa mahali pa peke yake. Ile neno kuzongwa zongwa ukilitafsiri kutoka kwenye Kiyahudi ni kukunjwa kwa umakini. Kwa hiyo Yesu baada ya kufufuka kutoka kaburini anakaa, anachukua leso ambayo ndio alikuwa kichwa chake kimewekwa. Na pole pole na kwa uhakika anaanza kuikunja leso. Pole pole anaanza kuikunja leso. Pole pole anaanza kuikunja leso. Anapomaliza, kumbuka huyu ni mtu aliyefufuka. Hello. Hivyo ufe, ufufuke, utabaki unahangaika na maleso ya kazi gani? Lakini Yesu anakunja leso. Anapomaliza kuikunja, anachagua mwisho wa kaburi kwenye kona peke yake. Hachanganyi na hizi sanda, hachanganyi na vitambaa vingine. Hivi vingine viko huku. Yeye kwenye kona ya kaburi lake anaweka leso iliyokunjwa vizuri. Sasa kumbuka, Petro anayeingia kaburini ni Myahudi. Kumbuka, Petro anayeingia kaburini ni mtumishi kwa Yesu Kristo. Yesu ndio bosi, yeye ni mtumwa. Kwa hiyo Petro alfajiri ile ya Jumapili anapoingia kaburini anaziona sanda zimekaa upande mmoja, lakini anasema kuna kitu cha ajabu ambacho nimekiona. Kuna kitu ambacho siwezi nikakaa kimya kuhusu chenyewe. Kuna jambo ambalo nimeliona na sio dogo. Kwa nini? Kwa sababu japo niliona sanda, nimeona leso. Haleluya. Nimeona leso imekunjwa vizuri na imewekwa mahali pa peke yake. Na Petro kwa kuwa ni Myahudi, huo ni ujumbe kutoka kwa Yesu kwenda kwake kumwambia Petro, ni kweli sipo kaburini leo. Petro, ni kweli nimetoka kaburini. Lakini Petro, sijamaliza biashara na makaburi. Nitarudi tena nimalizie biashara za makaburi. Hamjanielewa. Hamjanielewa. Hamjanipata vizuri. Yesu anachomwambia Petro, anamwambia Petro, nimetoka kaburini. Petro, sipo hapa tena. Lakini Petro, japo leo nimetoka, nitarudi tena. Nimalizie kazi niliyoiacha makaburini. Nitarudi tena. Niwaite walioko makaburini. Nitarudi tena. Haleluya. Na kwa hiyo Petro anapoiona ile leso, ni ujumbe kutoka kwa Mwokozi wake. Ukimwambia Petro, yes, I'm out of this world today, but I will be back again. Nimeondoka, lakini ninarudi tena. Nimetoka, ni kwa muda kitambo tu, lakini bado sijamaliza kuishughulikia dunia hii. Sijamaliza kazi yote duniani. Mwanadamu amekombolewa, lakini sijamtoa kwenye dunia hii. Na japo leo nimetoka, nitarudi tena. Katika kambi hili ya mabatili mwaka wa Bwana wa 2020. Yohana sura ya 20 fungu la 7 inatuambia tuikumbuke ile leso. Maana leso imebeba ahadi ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Leso imebeba ahadi ya makaburi kufunguka. Leso imebeba ahadi ya watakatifu kufufuliwa. Leso imebeba ahadi, imebeba ujumbe unaosema ya kwamba kazi ya Yesu hapa duniani bado haijaisha. Itakamilika pale atakaporudi tena. Na watu walilijua hili. Utamsikia Daudi analia katika kitabu cha Zaburi sura ya 13. Anasema, Ee Bwana, hata lini utanisahau hata milele? Ee Bwana, mbona umeondoka na umetuacha?
Bwana, mbona umetusahau hata milele? Unamsikia Yohana akilia kwenye Ufunuo sura ya 6 na fungu la 10, anasema Bwana, umetuacha hata lini? Mola mtukufu, mbona umetuacha hapa duniani? Haya mambo yatafanyika hata lini? Na ninasikia majibu kutoka katika Yohana sura ya 14 na mstari ule wa 13 yakimwambia, usifadhaike moyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Haleluya. Nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi, singelikuwa hivyo nisingeliwaambia. Ninakwenda kuwaandalia mahali. Nikisha kuwaandalia mahali, nitafanya nini? Ikumbuke Yesu inasema boss bado anarudi. Boss bado anakuja. Kazi ya boss bado haijaisha. Nikisha kuwaandalia mahali, nitarudi tena niwachukue kwangu, ili nilipo mimi nanyi watu wa mabatili mfanye nini? Jamani, Yesu anakuja tena. Jamani, nimesema Yesu anakuja tena. Uamini usiamini, Yesu anakuja tena. Upende usipende, Yesu anakuja tena. Anasema leso inaacha ujumbe na ushahidi tosha wa kwamba kazi yangu haijaisha, ninarudi tena. Matendo anatuambia baada ya Yesu kuwa ametwaliwa, wanafunzi wake walibaki wakishangaa shangaa. Ukiwa wanashangaa shangaa, Matendo sura ya kwanza fungu la 11, ipo malaika wakaja wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama juu? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Bwana amenituma nitoke Dar es Salaam nije niwaambie watu wa Mabatini na watu wa jiji la Mwanza ya kwamba, jamani, leso inatukumbusha ya kwamba Yesu anakuja tena. Pasta, nina maumivu, nitaendelea kuvumilia hata lini? Pasta, ndugu zangu wanakufa, nitaendelea kuvumilia hata lini? Pasta, uchumi umeyumba, nitaendelea kuvumilia hata lini? Pasta, ndoa yangu imekuwa chungu, nitaendelea kuvumilia hata lini? Pasta, miradi yangu haiendi, nitaendelea kuvumilia hata lini? Mwanafunzi anasema, pasta, masomo yamegoma, nitavumilia hata lini? Aliyemaliza chuo naye anasema, pasta, ajira hazipo, nitaendelea kuvumilia hata lini? Ninausikia mwangwi kutoka kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 na fungu la 37 linasema, jamani, watu wa Mabatini, bado kitambo kidogo tu yeye ajaye, haleluya, yeye ajaye anakuja na wala hatakawia. Jamani, Yesu anakuja tena. Yesu anakuja tena. Anakuja kwa utukufu. Anakuja kama mshindi. Anakuja kama jemedari. Leso inatuambia kazi yake hapa duniani haijaisha. Anakuja kufunua makaburi, watakatifu waambatane naye. Roho ya unabii inatuambia kwa hakika mwaka 1850 Ellen White aliandika akisema, muda utaendelea kidogo sana, muda umekaribia kwisha, Yesu anakuja tena. Mwaka 1875 mama huyo akaandika tena, tumekaribia mwisho wa wakati, Yesu anarudi tena. Mwaka 1882 nabii wa Mungu anaendelea kusema, muda umefika mwisho, umilele umekaribia, muda ni mfupi sana, tumekaribia nyumbani, Yesu anarudi tena. Sio roho ya unabii tu inayosema, ninamsikia mwandishi wa nyimbo anaitwa George Handel akisema, furaha kwa ulimwengu, Bwana atakuja, kila moyo na umpokee, viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe imbeni, watu wa Mwanza imbeni, maana Yesu anakuja tena. Ninamsikia mwandishi mwingine aitwaye Grand Colfax anaitikia akisema, nitaonana na Yesu uso kwa uso kweli, siku ile shangwe tele nikimwona Mwokozi.
kwa macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamuona Mwokozi. Kabla hajamaliza kuimba huo wimbo, ninamsikia Gio Lee anaimba, na sasa ndio anaimba beti ya mwisho wa wimbo akisema, watu mabatili piga panda na ya makelele, Yesu yu waja. Haleluya. Jamani anakuja. Yesu anakuja tena. Ni kweli tunateseka lakini anakuja. Ni kweli tunaumia lakini anakuja. Watoto wanatuvuruga lakini anakuja. Majirani wanatusema vibaya, jamani Yesu anakuja tena. Atakuja kwa utukufu. Sifa na utukufu Yesu Kristo zikurudie wewe. Tumekuwa kwenye kambi hili, hakika ni kambi la baraka. Mabatili imepaa kama nyota za mbingu. Badala ya kushuka sasa inapaa kwa mambo ya kiroho na ustawi wake. Ni kwamba Yesu umekuwa pamoja nasi kwenye kambi hili. Asante kwa ajili ya Pastor Maraka na timu ya wachungaji waliosaidia kazi hii. Yesu, ruhusu na mwage baraka kwa wachungaji ambao wamehamasisha kambi hili, na kukufukuru, na Yesu karuhusu baraka zako zikamwagika na mabatini ikafunguliwa na kupona. Amen. Mabatini imefunguliwa. Amen. Mtaa umefunguliwa. Amen. Mtaa umepona. Amen. Bariki washiriki wote wa mabatini. Amen. Ushirikiano wenu pamoja na Yesu na wahubiri ambao tumekuwa nao umeleta sifa na utukufu kwake Yesu Kristo. Natangaza baraka kwa mkutano huu. Yesu, bariki mkutano huu. Bariki kanisa katika mtaa wa mabatini. Bariki kanisa South Nyanza Conference. Bariki kanisa wachungaji wote. Bariki wazee wote wa makanisa na washiriki wote. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Amen. Baba yetu mwana mbinguni, maombi ambayo yametolewa na mtumishi wako ambaye ametumikia kanisa hili kwa muda mrefu, umemlinda ukamtunza na kumleta kwenye kambi hili. Mchungaji Karuma, maombi yake yaunganishe na maombi haya yaweze kupata kibali machoni pako. Amen. Tumesimama mbele yako Baba Mwenyezi, tukikushukuru sana kwa ajili ya kambi hili, tukikushukuru sana kwa ajili ya mchungaji wa mtaa huu pamoja na timu yake. Mwanzo wa makambi walifanya maandalizi ya kutosha, na leo tunapofikia mwisho wa kambi hili tunayapata matokeo ya maandalizi ya kambi hili. Amen. Na Kristo tunalihimili jina lako. Tunakushukuru sana kwa ajili ya wageni wa kambi hili. Asante kutuletea mtumishi wako Mchama. Asante kutuletea mtumishi wako Dabini. Asante kutuletea watumishi wako ambao wameweza kusaidia, na zaidi ya yote tunakushukuru sana kwa ajili ya kutuletea mtumishi wako baraka. Amina. Naamini ya kwamba kwa maneno ambayo umeweza kumpatia yamekuwa baraka katika mkutano huu. Amen. Na Baba Mwenyezi, nikusii kwa namna ya pekee, yeyote ambaye amekanyaga kwenye kambi hili hakuja kwa bahati mbaya. Ulikuwa na makusudi na mtu huyo. Amen. Na makusudi na yafahamu unahitaji aokolewe, aishinde dhambi. Na mchana wa leo dhambi ikome katika maisha ya wana na binti zako. Na baada ya kuikomesha dhambi hiyo, ruhusu waipeleke neno lako. Asante kwa sababu utafanya hivyo. Lakini pia Baba Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa ajili ya njozi ya pekee ya mchungaji na timu yake katika mtaa mzima. Njozi ya kujengea mahala pazuri pa kuabudia kwenye makambi na mikutano mbalimbali. Njozi ya kujenga ofisi. Tunakushukuru sana kwa ajili ya njozi hii. Tunakusihi sasa njozi hii uifanye iweze kuhalisia. Na mchana wa leo tunakiri wazi ya kwamba kazi yako inapokuwa inasonga vizuri, kunapokuwa na maendeleo, kunapokuwa na mambo ya kuinua jina lako, tunajua yule mwovu afurahi kuingilia kati na kuweza kuvuruga, na kwa sababu ulimshinda pale msalabani,
ushinde kwa ajili ya mtaa. Washikamanishe wote mahala pamoja, uwajaze na Roho wako Mtakatifu, wafanye kazi kama timu. Tunatamani mradi huu umalizike mapema, na kwa sababu fedha unazo kupitia kwa watu wako, mradi huu ukamilishe mapema, nasi tutalihimidi na kulisifu jina lako. Mchana wa leo tunapoiangalia mbingu, ni furaha na shangwe kwa ajili ya ndugu na dada ambao wamejitoa kujiunga na familia yako kwa ajili ya ubatizo. Ubatize sasa kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, tunapoandaa kuwabatiza kwa maji, na asante kwa sababu umekwisha kufanya. Na wale ambao wamebatizwa maji, Baba Mwenyezi, tunakusihi sana uwadumishe katika imani hii, tushikamane na wao, tudumu katika imani hii. Na mchana wa leo sasa tunapofikia mwisho wa makambi haya, Baba Mwenyezi, hubiri iliyowekwa wazi ya kwamba unakuja tena, na kwa sababu unakuja tena, tusaidie tujitoe kikamilifu. Amen. Na siku utakapokuja, Baba Mwenyezi, wote tuliohudhuria katika kambi hii, ruhusu tuingie makao ya milele. Na kama tunaingia makao ya milele, Baba Mwenyezi, bariki biashara zetu, bariki mashamba yetu, wanaofanya kazi maofisini uwabariki, na kila kitu walicho nacho ukibariki, na baada ya ukibariki ruhusu wakutumikie. Na asante kwa sababu utafanya, na mtumishi wako Mchungaji Baraka anaporudi kule Dar es Salaam, umbariki kama alivyotuhudumia leo, ruhusu aendelee kuhudumia na watu wengine. Na asante kwa sababu wahudumu wote ambao wamehudumia kambi hili, utawajaza na Roho wako Mtakatifu, wataendelea kwa mifereji ya baraka popote ambapo wanakwenda. Na kwa sababu ya Baba Mwenyezi, tunafurahi kwamba Baba wewe ni baba yetu, sisi ni watoto wako. Fanya kile inawezekana tuendelee kukuamini, fanya kile inawezekana kupata nafasi ya kuwaki mbinguni unapokuja mara ya pili, na kuishi na wewe milele zote. Na asante kwa sababu utatenda, maana tumeomba kupitia jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, na mkuta tuseme amina. Aliumbwa kwa vito, alipita motoni, Lucifer mjumbe wa Mungu. Tumia kujindua, hee hee hee.
Twamsahau mumba Tuwache kiburi Tufanye kazi pasipo Kiburi Chini, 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 kabisa.